Cheki, hata na miki, hata nipo hata wasi wanaona. Fanya aje. Unaona kila kitu yenye iko kwangu, yenye ni yako. Sikatai ni mimi nimembaia ni sawa. I will count it as a loss. Wewe usinikaribia wewe. Usinikaribia. I will count it as a loss. Ufanye aje, uende uchukue kila kitu kwangu. Utoke na mtu huyu usijaribu kutoka na yeye. Mtu huyu nitampelekea mazi yangu, atanilelea mtu huyu. Umesikia? Cheki achana mimi. Cheki udongo. Okay, acha niwasumbue kidogo. Sina ubaya na tafuta kwa subscribers. Nimekaa hapa since morning, unaona tu singizi sijalala. Na sitaki kuassume najulikana juu ni kama hii street hakuna mtu ananijua hata. Ever seen a face like mine in TikTok? Mom, far from looking familiar. Hata vile mnaniangalia tu kama stranger. Alafu najua ni ngumu. Mmoja. Kwani sijulikani aje? Hey, kama unajiita nani? Maybe ni shehe. Unajiita nani baiza? Mnafanya hata na give up hata kujiintroduce. Hey. Si give up. Uli kwanga high school alafu nadhani shule yenu inatambulika alafu. Acha niulize boy kwanza dema na kuuliza which school is this? Unadhania yani na ulidhani umejijua. It's mine. Mimi umesikia comrades clever pale? Yes, Michelle. Yeah, show your mask. Yeah, it's clear, baby. Eko, the only flavor in the city, man. Kwani flavors gani wa nyimu na watch kama sisi siba? Nini, mina shuko tu nyimu. Ni ya chakula, bro. Flavor, hii ni channel data tunakonga ya na hiyo team. Ama, do you know anyone huko? Mahala, kuna msina juu. No. No, uko director, wabana boya mjui. Very famous person. Ni, I think the problem ni nyinyi ndio mjui watu. Sasa sisi hatujulikani ni nyinyi mjui. Sisi hapa. Maybe the unajua pia nini online sasa nyinyi unapata inakudirect mostly na post. Vitu wewe una watch. Yeah. Sasa ma flavor watching flavors. Flavor mimi nimemsikia yeah, but I don't yeah nimemsikia flavor. Nimesikia. Mhm. Wapi TikTok, YouTube? YouTube. Nowhere friends. TikTok, yeah. Wanakuuliza who recommended you? Fikeni tu YouTube lakini acha ni wasubscribe mwana. Fikeni comrades flavor. These are two subscribers. Sisi ya soon ni mingi sana kwangu. Nataka hata tufikishe 1 million mazee. Kwa kushikiliana bro. Mazee ama ni kwetu mwizi juu sasa nikiomba support pia mnijui. Ni kwetu. Nizane kwetu mwizi. Ndio maana mtu ana choose kuwa mwizi. Mtaki kuchukua mzuri bana hata watu wa kusupport. Okay bana unajua hata si bidhaa. Kila kitu kuna repercussion hata mtaibi bado tu ako tuna repercussions zake. But to see give up. Na vile ya mni subscribe hivi sasa si nita give to her. Ndio sana. Sina na tiko ticked. Nikitata Ruto mwenye anafuatilia. So hiyo fad ilikuwa napatiana nisiwapatie. Tupatia cause I've said that nakusikianga. Yeah, but sasa nimekuja I'll follow up. Okay, what's your plan for first May? First May. Tunapanga kupeleka mrembo out kidogo. Au si danganya. Man, every man I meet ninapanga zini stories ajaba hii. They are always lying. Yeah, they always lie. Men can lie. Mbona zimeniwango? Hapana hizi kwa nikuulize what's your plan for tomorrow hata tulikuwa tunaenda date. Kuna sema juu kuna kamera. Kaka kuna kamera watu jipiga kifua. Alikuwa kupelekea utume first Labor Day. Unajuaje yako anajua. Hapo umewin kidogo lakini si sana. Hapo umewin kidogo. Unajua actually anniversary yetu iko nime. Nime. Yeah, napanga kuifanya first cause ni holiday ndio niko mtaa. Oh. But if I decide to surprise you na kambuzi, mnaweza maliza? Mbuzi, the whole mbuzi, whatever you choose to do with it, none of my business. Labda mniachie tu kichwa nichemushe. Since umeipatiana out of
ile gratitude flani. That's why we are called flavor, so we must bring flavor in every conversation. But huu kuja na condition kidogo. Msha subscribe. Then you have to talk to my subscribers. Mm-hmm. You have to give them advice kidogo, to see advice mingi. Advice. Then we let it go. Advice kusiana na nini? Kusema kusiana na nini ni mkuu, niseme nini per se, but life. Life no one lacks advice. Life, love. Sata naona nini love as true or false. True. Ani kweli. Amwezi kwa siblings. Siblings huzi kia kutako hivyo. Wezi. Au ni mama. Ama ni... Ama ulipata tu jana. Asimu kweli. Ni mama. She's so sick. For how long say? 2 years. Two? Hey. Na mchoki. Hey, kitu ya ni nyi wachoshangi. Na mchoki and she's my perfect match. Like unaonanga. You know, people in love, it's a very boring lifestyle. No. Just being in love, too, ni mtu mmoja. Si ukwe kama sisi, kenya tuko. No, you know, this is... Kulingaki kenya mina jua, ukipata genuine love. Manze, how do you know it's genuine? How she treats you, how she expressed the love towards you. Nona, the genuine... Sasa unaona hiyo kitu unasema, that's the advice I wanted you to tell people. Tu si mama hapa dakika mbili tu. So unaona mko na advice, ni kunipima mnanipima. Ni advice. That's the what I wanted. Hapa tu, hapa tu si hata place mbali. Si place mbali. Unaona mafans, nyinyi tu ndio haters. Tuangalie tu kamera muajenge tu advice. Ni tundo haters. Nini ni hiyo tu peke yake? Hiyo kuna kingine bado tunachelewa. Kitu kingine ni mbuzi. Mbuzi. Okay. Acha kufanya kitu endelee. 2 years. Do you have any kids ama bado? I have one. You have one? Yeah. Hey, mapema ndobe, 2 years bado, mtoto mami waweze tulia na flat time ilibeba mtoto siku gani? Nimebeba mtoto na bado yuko poa, you see? What is your eating routine? Just some exercise pale, yeah. Tuna reduce tummy. Na kuwekwa poa. Uwezi niambia kwa uwekwa poa, unaweza maintain mkubwa. Yeah. What are some of the challenges that comes with inaitwaje parenthood? Parenthood. I would say, okay, according to how times changes, with the current generation, unapata sika kitambo. Venye si tulilelewa, si kama sahi. Kuna venye design ya kudiscipline pia mtoi. When it comes to the area of discipline, unapata kidogo pia, hawezi mdiscipline kaa kitabu. Iyo ni moja. Schooling pia ni tofauti. Mm-hmm. Venye wewe ulikuwa unajua, ukienda chuo, si lazima ubebe food. Ule mtoi lazima akule. Wewe ulikuwa unaenda usome urudi, ukipata food sawa, usipopata ni sawa. So, like parenthood iko na kazi. Mami, nyinyi sasa mnaitwa TikTokers, the current generation. Unanyonyesha mtoi sangapi na unaangalia TikTok sangapi? Okay. Ama nyinyi si wa kunyonyesha? Okay, like, mtoto wangu saizi ni mali amefika saizi ya nyonyi. But sema likuanga na nyonyi, I used to likuanga kwa nyumba. Kushua? Yeah, likuanga kwa nyumba. Like, mtoto siyezi kana mnyonyesha every time. Mm-hmm. Yeah, like, akilala, I do some TikTok and my... Husband here. Yeah. Na TikTok huwa mnaendanga kufanya nini? TikTok? Yeah. Sini kufanya tu nini, like, kufanya tu nini, videos hivo. And is she a good mom? Kuna, uneza confess she's a good mom kweli? According to the period nimemjua and how I see my child, I can testify. She's a good mom. Yeah. According to how ana raise mtu. Unajua, as a father ukiingia kwa nyumba, ule mtu hii venye umempata, the level of cleanliness, venye huu mtu hii anakaa unaona huu mtu hii hajakuwa stressed all day. So unajua, mazi amekuwa fiti, anakulelea mtu hii poa. Wow. Mama. Having said that, nikuulize mama. Okay. Any advice to young girls who are still afraid of love and settling down, na wanaona soko ndo poa, bado wanataka kuonja-onja kila pahali ama kuonjwa-onjwa kila pahali? Which yes. Is bad. Sami kingitaka kuambia my young sisters pale wenye wako soko ama they're afraid of being in love. Niet, wazi ka soko the nini,
the whole of your time. Sa lazima utapata mtu uende usettle. Yeah. Kitu naweza waambia si hiyo kwenda kuonjoanjo is not the right thing hata. So kwa tu nule mtu mmoja ku settle down and then you start like this. Pia ni poa pia. Wow. Yeah. Sitaki kuwasumbua. Let's go back to the main topic which you want everyone wants to hear. Mm-hmm. We are talking about mbuzi. This mbuzi, I'm dedicating it for your anniversary. But at the same time here, this mbuzi inakuja na one condition. You are lovers. Between men and women, who cheat more in love? Men cheat more? Yeah, they do. Men or women? Okay, but see, between you and you, who cheat more? The two of us. Mm. No one. How do you know? Me, like, I personally don't cheat on him. How do you know that he could cheat? Okay, the way he treats me. Mundana cheat has nothing with the treating you. And Ezaku could treat you with another. She did cut. She had a cheat. But I don't think so. I trust him. That is. Yeah, I have trust for him. How much? Yeah. Uni mama amenizalia kuzalia si like, kwanza watu raise hata watoto si wao unapata hata leo usifanye niende nifanye DNA bro fanya DNA bro ni muhimu watu hapana siwezi like I don't have any trust issues niende DNA machine sai yeah it's okay me I have no issue with it tuende tuende ushike mic niende I have no issue with it utakimbia mbona nikimbia I know the baby is 4. Hapa ndio kuna siri. Unaweza kubali simu yako ionekane na yako ionekane. Phone. Well, mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Let's switch it. So, simu monanga hizi shows. Hizo ndio vitu sio ufanya. Tunaangalia simu ikikuwa nzuri. Take, take, take. Ikiwa mbaya no mbuzi. Hata kuku hata ungangana mpati. Choose your death wisely. Me niko sawa. Me too. I'm okay. Acha kama si wasumbue niweke tu hivi. Leteni simu kama mbaya mbaya. Kama nzuri nzuri. Kama iliandikwa mtachana mtachana. Ah, unataka kuvunja ndoa ya miaka 2. Lakini mtachana bana. I'm confident she's not. Hii ni kama test. Kama mbaya mbaya, kama nzuri. Tanianze na ya, kwenye unakuna cheat sana. Kwa tuitu, sawa. Tani kufungulia. Kufungulia tu. Kashikata bebe. Nimi, kama mbaya, mbaya. Kama nzuri, nzuri. Okay, mwangaza kama yote. Light yangu inafika hapo mwisho. Mwanaume na kabu kora simu. Anashika kwa simu kwa bafu. No. Mreport na kusaidia. Zio na kwa la sabi. Nisit, nisit. You can take it. Report is good. So like me. Nashikanga kwa si kwa cho. Haizi shika kwa cho juu. Lazima niambie reason bin. Yeah. Kwa nini umemkalia? Sijamkalia. Like hata mimi ni saa simu ipigwe nishike nikimbie nikashike placing. Sitakwambia reason. Ukashikaje simu? Eh, yeah, of course. Una hide mimi. Eh, una hide mimi. Most of my calls zinakuwa ni work related. Na una messages wewe simu kwa wapi? Work related. Hata ukiangalia calls ya work related. Ukipata call yenye inakaa. You can't tell me that men nowadays in a scam. It's either men have two phones. He has another phone. Yeah, he has. Lakini hatumiangi sana. Inakanga tu kwa nyumba. Hiyo sasa ndio nadhani ana cheat na hiyo. No, because mostly hata yeye huwa anatumia hiyo simu mtoi. Ndio nilibai kwanza juu ya mtoi ya games. Umeniuliza story na parenthood. So unapata ule mtoi pia ako kasimu kakiwa hapo kumkeep busy kiasi sasa zenye stasi hapo holidays. Sinomba ya kasimu hapo the games pale kusoma. Hapana.
uamini. Bro, I'm clean. I'm clean. Hata nini mingi. I'm clean. Imagine chats WhatsApp ni mbili tu. I'm clean. Sorry, sana. Si hata umeona. Sawa. Bado, I don't trust this guy. I don't. Nani? Itabidi you take a bullet for her. Be the dirty one. Hii ni ndoa bro. Ukishapata mzuri ni hivyo. Delete 137 messages and send it off to love. Okay. 137 messages. Sweet. You're getting late. I was to tunachelewa. Sweet study, kumbeni sweet study. Siangu niandaliwa. Ama. Tulia. Na tunachelewa sana. Tachikuwa tu kabla. Hizi ya dihoni natafuta. Reta tu iti kipara honi. Tutafuta tu kabla. Na honi ya konsekana. Na honi hiko. Iko honi, uliteks neno uko honi. Hakuna. Siu ni hami? Yeah. Kwa hizo line zato mamsewa hapi, ingini umesewa hapi? Mamsewa tu hivyo hapi. I was very honi. Hata ukam kesho, huyo anatoka saa nane hivi. Nyebu? Utakula nini lunch? Angongoja bro. Atiwe. Haka hapo, kaa hapo. Atiwe, kwani leo ulivuta bangi gani? Ama ni zile za Newton, atiwai? Ulikuwa unataka kunimaliza na unatukulisha tu mchele by the way mko na bed fit. I was very horny na utaka mkesho. Ya anatoka sana ni hivyo. Utakula nini lunch? Tukoli nyama sio mbaya tu. Kuja na ubrush meno, najua sasa hivi uko jaba. Na huyu mama wa Do One asikuone ako na mdomo sana. Tisafi. Nikupata ndee. Ah. Mimi hata mbuzi yangu ikiwa safe nasema bebo ni nani? It's been pleasure. Bebo, bebo ni nani? Jemo, Jemo. Anaitwa? Jemo. James. Jemo ni nani? Jemo ni nani? Nimekuuliza Jemo ni nani? Kuwa tu honest. Kuwa honest. Jemo ni nani? It saves a lot of arguments, quarrels na fights. Sinanga tu. Na kuongelesha Jemo ni nani? Achana na Jemo. Jemo ni nani? Mbona niachane na yeye? Text zako zimepatikana. Nimetoka kujigamba saa hiyo. You are a good wife, you are a good housemaker. Ni nini tena nakuja kuona bibi? Jemo. Jemo ni nani? Your fuckmate. He's not my fuckmate. Ni nani? Ni mse huko nje. Au kwa huko nje. Ni Jemo mwenye najua. Mimi sijui najua yeye. Najua Jemo ajaba. Jemo mwenye utangoa huko nje, si ndio? Jemu mwenye hadi unaitianga takataka sazini ya kutupia nje. Jemu anapengo skuodi huku nje. Unanichiki. Bro, Jemu ukamuona Jemu saa yata uwezi imagine ya. Nini wasi kupati? Hakuna. Nini wasi kupati? Hakuna. Unapata food? Mtoya nasoma. Nyumba ni unalipa? Not me, of course. Mi wana work hard juu yako, ewe. Mi wana work hard juu yako. Na work hard juu yako. Who is Jemu to you? Ni mtu kwa huku nje. Na huku huku nje, anafanya nini kwangu? Ajay. Aya, kitu ya kwanza, ajay kuja na umemwambia kuja. Hizi messages hata zikonga za last. Za last. Mami. Umeoni hizo text ni za lini?
Hizo text ni za lini? Hizo text ni za lini? Last week. Rita, last week. Bro, mi utoka 5 kwa nyumba. 5. Nenda kuhustle juu ya familia yangu. Uwe hata ukimuangalia hivyo. Anakaa msi ame nini? Muangalia vizuri. Udem ni peng. Muangalie. I spend my every coin kwako. Uta explain. Una explain nini? Nini yako explain? Amekwambia kupata ndevi. Nini una explain? Mbeko mkifanya for how long? Msiadi anajua bed yangu ni fiti. Bed yenye mimi nimenunua. Bed yangu ni fiti. Bed yangu. Huu ni mtalom. Acha kupotea, rudi hapa. Rudi hapa na kuongelesha. Sijui unapotea nini. Eh? Si nimekwambia nita explain. Una explain nini? Tukitoka hapa. Unani cheat. 2 years unani cheat. Amecheat. 2 years. Usiniambie unani cheat wewe. Usiniambie ucheat. Unasikia? 2 years. 2 years. Hizi tabia unafanya mtu yako kwa nyumba. Eh? Yeah, mtoi wangu nakuwa umempeleka wapi? Ndioenda kukulana mtoi wangu nakuwa umempeleka wapi? Mimi pole yako sitaki kusikia. Mtoi wangu anakuanga wapi? Unavutia bangi kwangu na unakuliwa kwangu. Msiadi yako na audacity ya kusema ugali nyama. Style zenye wewe unampeleka kwangu. Kwangu mimi. Nini wasikupatie? Hakuna. Tunaelekea ku hit the third year, si ndio? First anniversary nimekwambia, hii third year anniversary ni ya me. Nimempangia vitu mobu ude. Nimempangia vitu mingi. Ude maje niambia ako na shida, nakataa kumwambia. Nakataa kumfanyia. Shida zote mi usolve. Kweli uongo? Nini wewe unakosa? Unipigie simu niambie madhe yako anahitaji. Madhe yako anahitaji. Sahi nikimcall nimuonyeshe vitu kama hizi. Unadhani atafeel aje? Simpigie baby. Unadhani atafeel aje? Simpigie. Hii ni kitu umebreak ya 2 years. Kwa hivyo ulikuwa unanichezea ujinga, si ndio? Baby tuta solve. Hakuna kusolve, tuna solve. Hakuna kusolve, tuna solve. Cheki, udem nimemweka fiti. Hakuna kitu anakosa. Hata mimi mwenyewe ukiniangalia ni msi nawezana na udem. Lakini ananichiti na msi wajabu. Lakini ngoja nimekumbuka. Kuna time niliambianga mama anatokea job mapema. Majuzi tu hii wiki, si ndio? Nikapatana na JMO kwa date. Akitoka na akanigotea. Juu ni morio tu mimi upatana na yeye huko nje, nikamgotea. Sikujua ametoka kwangu. Kwa hivyo paka akitoka panya utawala, si ndio? Sibosi nasema utaongea. Hakuna kuongea tunaongea. Hakuna kuongea tunaongea. Bosi unakuanga busy. Unajua? Oh, so nikae hapo tukule mapenzi. Nikae hapo tukule mapenzi, lakini ndio. Lakini unakunga busy job. Unataka nifanye? Unataka nifanye nini? Nifanye nini? Job. Kwa nyumba vitu zenyewe unapata utapata nikikaa hapo. Lakini si unafaa kunini? Nyumba unaishi utaishi nikikaa hapo. Utaishi nikikaa hapo. Unananga job unarudi late. So unataka mimi nifanye? Unalala umechoka. Oh, so una try ku justify your cheating. No. Si ndio? Una try ku justify cheating yako. Mimi naona atusiagi the best man. Ah, huyu jamaa, huyu dema ananiboa. Muache tu jemo mwenyako. Fanya aje? Cheki, hata na mimi hata nipoa hata wasio wanaona. Fanya aje? Unaona kila kitu yenye iko kwangu, yenye ni yako. Sikatai mimi nimembaia ni sawa. I will count it as a loss. Wewe usinikaribia wewe. Usinikaribia. I will count it as a loss. Ufanye aje? Uende uchukue kila kitu kwangu. Utoke na mtu huyu usijaribu kutoka na yeye. Mtoi nitampelekea mazi yangu, atanilelea mtu huyu. Umesikia? Cheki achana mimi. Cheki udemu. Usifosi issues man. Kama ulipenda jemo. Na nimemwacha akiwa sawa saa hii. Akitrai kunifuata. Haitakuwa fiti. Nishamwambia. Umesikia wewe? Umesikia? Sana nifanyia. Babe. Okay, hiyo yako ni aibu ndogo ndogo jamani. Sidi tu mimi. Mbona jabu unapenda? Mstari wangu. Watu tunafanya. Msingi ni kuzaa. Mbona ni? Kwa sababu kwa sababu kwa kitu.